Sana. Karibuni sana kwenye kipindi chetu cha leo. Tunampenda Mungu bado, tunasonga mbele. Pamoja na yote tunasonga mbele. Mungu amekuwa mwema kwetu na ni mwema kwako pia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunakukaribisha tena, tunakupenda sana sana. Na tunashukuru kwa kujiunga nasi siku ya leo. Tunaomba usisahau kushare, na kuwakaribisha marafiki zako. Karibisha marafiki zako. Leo hatutakuwepo kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo tunaomba ujitahidi kuwakaribisha marafiki waweze kuisikia neno na kuvunja nguvu za kuzimu na kuondoa ujinga katika akili zetu za rohoni. Ni neno la kutufungua na kutusaidia tuweze kuendelea kumjua Mungu, lakini pia na kumuelewa shetani zaidi. Asante kwa kushirikiana nasi leo. Mungu akubariki sana. Neema ku, neema ku, neema ku, umenipa ukafa ushindi mkuu, ushindi
Haleluya, haleluya. Mungu akubariki sana, asante sana kwa kujiunga nasi. Usiache kuwakaribisha marafiki zako, usiache kuwakaribisha marafiki zako. Na wengine ndivyo wanapoweza kujua kwamba tuko Facebook Live unapowakaribisha. Wako wengi wanapenda kutusikia lakini hawajui namna tunapoingia, hawajui wakati tunaoingia. Lakini ukiwakaribisha wanakuwa wamefahamu. Pia ukishare kwenye Facebook yako inasaidia, wanajua pia kwamba oh, kumbe tumekuepo, tumeingia tena Facebook Live. Mungu akubariki sana. Liko neno zuri sana la kukutia moyo ambalo Bwana anapenda kutukumbusha leo. Hallelujah. Haleluya, Mungu awabariki. Hebu tuimbe kidogo. Juu ya mlima uliwekwa mti uliodharauliwa, msalaba. Msalaba huo na upenda sana, hapo Yesu katufia. Nitakaribishwa na Yesu kwenye utukufu milele. Damu ilipomwagika, hapo mwana kondo aliacha mbingu kutufilia msalabani. Nitashinda kwa nguvu zake. Haleluya. Na upenda msalaba wa Yesu, taji nitapewa huko juu. Haleluya. Glory to Jesus. Haleluya. Roho Mtakatifu karibu katikati yetu, sema nasi sasa.
katika jina la Yesu Kristo, katika jina lako Yesu Kristo. Roho Mtakatifu karibu katikati yetu, sema nasi. Wako watu leo wanahitaji kulisikia neno hili waweze kuendelea mbele. Hallelujah. Wako watu leo wanahitaji kusikia maneno haya waweze kuelewa. Hallelujah. Safari ilivyo ngumu Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo sema nasi Mtakatifu. Hallelujah. Kwa jina la Yesu sema na mioyo yetu. Sante, sema na kila mmoja wetu. Roho Mtakatifu, tunakuhitaji mahali hapa. Pasipo wewe kuwepo kwetu ni bure. Pasipo uwepo wako kuwepo kwetu ni bure. Pasipo uwepo wako kipindiki ni bure. Hakuna kitakachofanyika, hakuna tukaisaidika. Bali with you Lord God, with you Holy Spirit, pamoja na wewe unaweza kufanya mambo katika mioyo yetu, waweza kuibadilisha mioyo yetu, waweza kutujenga tena. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, tunakupenda, tunakutukuza, tunakusifu. Wewe ni mwema, wewe ni mwema Bwana. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, asante Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa kujiunga nasi leo. Mwamba ni Yesu, mwamba. Mwamba ni Yesu, mwamba. Mwamba ni Yesu, mwamba. Tunasema Yesu ni mwamba. Yes Lord, yes Lord. Tunasema Yesu ni mwamba kwa sababu yeye yuko juu ya miamba. Ndio. Unajua duniani kuna dini nyingi sana. Yes, na kuna dini nne ambazo ni kubwa kuliko dini nyingine. Dini nyingine ni dini ndogo ndogo. Jesus. Lakini at least kuna dini nne ambazo zinaongoza dunia. Jesus. Ikiwepo Ukristo, ikiwepo Uislamu, ikiwa Hindu. Jesus. Na kuna nyingine nimeisahau. Hizo ni dini nne ambazo zinaongoza, ni dini kubwa kubwa. Jesus. Zingine ni dini ndogo ndogo. Jesus. Lakini katika dini zote Pastor Donis, ndiyo, inashangaza hakuna dini ambayo kiongozi wake alikufa kwa ajili ya wale anaowaokoa. Jesus. Yes. Dini zote duniani, katika dini zote, come on, hakuna dini ambayo yule kiongozi wa dini alikubali kufa kwa ajili ya watu wanaokwenda kuokoa. Jesus. Isipokuwa Yesu peke yake. Haleluya. Kwa hiyo unaweza ukaona pendo la Yesu alikuwa na pendo la mchezo. Haleluya. Alikuwa amepagawa, alikuwa amekuwa possessed. Hey. Na pendo lile ambalo alisema nitume mimi, Mungu alipouliza kwamba nimtume nani. Jesus.
Yesu akasema nitume mimi katika dini zote. Hakuna dini ambayo mtu alisema nitume mimi. Come on. Wote wanakuambia nilikuwa chini ya mti nikaona maono. Come on. Wengine wanasema nilikuwa nimefunga jini akanitokea. Jesus. Wengine wanasema nilikuwa hapa nikatokewa na kile. Hey. Yesu anasema kwa Yesu alikwenda, hey, alipitia vyote ambavyo wengine walipitia. Jesus. Aliona maono, alifunga siku 40. Lakini ni Yesu peke yake. Hallelujah. Ni dini ya Kikristo peke yake. Hallelujah. Ambaye kiongozi wake alikubali Jesus. Kufa kwa ajili ya wafuasi wake. Hallelujah. Kwa hiyo ndani ya wokovu, ndani ya Ukristo, ndani ya Kristo kuna kitu cha tofauti. Hallelujah. Yes God, yes God, yes God, yes God. Kwa hiyo unapompokea Yesu, ujue ya kwamba ulimpokea mtu ambaye alikuwa ana unconditional love. Hallelujah. Alikupenda wewe upeo. Hakuangalia shida zako, hakuangalia matizo yako, hakuangalia magonjwa yako, hakuangalia dhambi zako. Alikuokoa kwa sababu alikufa kwa ajili ya dhambi zako. Hallelujah. Alikufa kwa ajili ya dhambi zangu. Ndio maana jana wa leo ninaweza kuongea kusema kwamba libarikiwe jina la Yesu. Yes, God. Jina lipitalo majina yote. Hallelujah. Na alipokwenda kuzimu, alipofufuka, na kuna wengine walifufuka. Biblia inasema kuna wengine walionekana wanatembea duniani na walikuwa wamekufa. Jesus. Hiyo inakuonyesha kwamba Yesu alikuwa sio mchezo. Alafu pale mbele katika kitabu cha Mathayo, Biblia inasema kwamba mwana wa Adamu alikuwa hana hata sehemu ya kuwekea kichwa. Kwa maana alikuwa amekuwa possessed na the will of the Jesus. Father. Hallelujah. Hallelujah. Hakuja duniani kwa ajili ya majengo. Hakuja duniani kwa ajili ya majumba. Hakuja duniani kwa ajili ya kupendwa. Hallelujah. Biblia inasema kwanza hakujiaminisha kwa wanadamu kwa sababu aliwajua weakness ya wanadamu. He knew the nature of men. Ndio maana hakujiaminisha kwa wanadamu. Hey. Kwa hiyo alikupenda bila sababu. Come on. Alikupenda bila kujipendekeza kwako. Ndio. Alikupenda bila kukudeceive. Hey. Alikuonyesha tu ya kwamba mimi ndimi njia. Aha. Na kweli na uzima. Come on. Mtu aje kwa Baba ila kwa njia yangu. Ndio. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Sio mimi Mama Donis. Jesus. Ila kwa njia ya Yesu. Hallelujah. Kwa hiyo tunapokuwa tunamfuata Yesu, tujue ni yeye peke yake ambaye alikufa katika dini zote. Yeye alikubali kufa kwa ajili ya wafuasi wake. Ndio. Huyo ni mkuu kuliko wote. Huyo ni muweza. Ndio maana ukitaja jina lake, my God of Zion. Hallelujah. Jina lake ni funguo. Ukitaja jina lake mapepo yanakimbia. Ukitaja jina lake viziwi wanasikia. Ukitaja jina lake aliyekuwa ana hope ghafla anapata hope. Ukilitaja lile jina, Bwana, lile jina, hata kama una shida kwenye ndoa, ukiingia chumbani ukaliita lile jina, linakuambia, hey, Bwana, usiwe na wasiwasi, nitafix ndoa yako. Hata ukiwa na shida, mtoto anafanya nini, ukidedicate time ukaliita lile jina, my God, inafanya mambo ya ajabu. Alafu pasta, jina la Yesu linavyonishangaza, alianza kufanya mambo nje. Linaanza kukupa amani ya moyo kwanza. Jesus. Unajua vitu vya nje haviwezi kutupa amani. Ndio. Unaweza kuwa na kila kitu, lakini kama ndani huna amani, ndio maana unaona kuna matajiri wanajiua. Kabisa. Kwa sababu amani inatakiwa ianze ndani. Ndani. Kwa hiyo Yesu anapoingia moyoni mwako, hey, wale wanaokuona wa nje wanakuona kama hana kitu, analialia. Lakini kwa sababu yeye huwa anaanzia ndani, alafu mambo yake anayamalizia nje. Hallelujah. Hallelujah. Kwa sababu hataki uaibike. Hataki kuanza nje, huku ndani umebomoka. Ndio. Yeye huwa anaanza privately. Jesus. Then anaenda publicly. Uanze publicly. Hallelujah. Hallelujah. Anakutaka wewe umtangaze publicly. Jesus. Wewe useme na kupokea kuwa Bwana na Mwokozi wangu. Ndio. Kutumia kinywa chako kwenye public. Glory to God. Glory to God. Glory. Lakini to God. Yeye kazi yake anaiazia ndani yako. Ndio. Akishaifanya kazi yake ndani yako, anaitoa nje. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hiyo mtu wa Mungu usiogope. Glory to Jesus. Hakuna lililo kubwa ambalo linamshinda Mungu. Hallelujah. Hakuna duniani katika jina la Yesu ambaye anashinda Mungu anaweza amequalify. Kwa jina la Yesu. Yuko qualified kwa jina la Yesu. Kila tatizo. Hallelujah. Mungu awabariki. Hallelujah. Tutapenda, nasikia moyoni mama umezungumzia hayo. Ndiyo, napenda tuwaombee watu ambao unapitia tatizo. Hallelujah. Unaweza ukiwa huru, unaweza kuandika. Kama hauko huru sana unaweza ukatutumia, lakini hebu tutumie dakika moja kuomba kwa ajili yako wewe ambaye unaingia Facebook kwa saizi. Yawezekana ni jioni kwako, yawezekana ni usiku, yawezekana ni mchana, lakini kuna vitu vinasumbua moyo wako. Hallelujah. Kuna vitu vinasumbua moyo wako.
unaishi na hofu au una shida ambayo unahitaji Mungu akutokeleze, Mungu akusaidie. Maadamu tumekutana sasa hapa, Biblia inasema wawili watatu wakikutana kwa jina langu, haleluya, waombe lolote wanalolitaka, haleluya, nami nitalifanya. Ndio Bwana. When two or three gather together in His name, hallelujah, in my name, Dio, they shall ask of anything. Dio. Hebu tumuambie Bwana, tuko pamoja sasa, hallelujah, hapa kabla tuende, tumuambie Bwana, halafu turudi kwenye neno ambalo Bwana analo kwa ajili yetu. Asante, katika jina la Yesu. Kama unajua asante, moyoni mwako haujakaa vizuri na Mungu. Asante, kama unajua moyoni mwako yamkini kuna dhambi ya namna moja au nyingine. Hebu tumuambie Bwana atutakase kwanza, tuko pamoja. Hebu tumuambie Bwana. Rudia maneno haya. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Ninakuja kwako. Ninakuja kwako. Mimi mwenye dhambi. Nimekutenda dhambi. Kwa mawazo. Kwa kusema. Kwa matendo. Nimekutenda dhambi. Lakini leo. Ni kwako peke yako naweza nikaja. Ni kwako naweza kukimbilia. Naomba unisamehe. Ninaomba unisamehe. Kila dhambi. Niliyokutenda. Naomba unisamehe. Nisaidie Bwana. Nakupa moyo wangu. Nakupa shida zangu. Nakupa matatizo yangu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu yako. Ukanisaidie. Ni kwa jina lako Yesu. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ipo nguvu inayoweza kupita kwenye anga. Iko nguvu inayoweza kupita kwenye waya. Iko nguvu ya kwako Yesu inaweza kupita popote pale. Hata Facebook inapita kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Baba Mungu mtakatifu, shida ambazo watoto wako wanazipitia, magumu wanayoyapitia, machungu, wengine wameumizwa sana, wengine wametaka kujiua kwa sababu ya uchungu, kwa sababu ya shida. Wengine baba wamekataliwa, wana huzuni. Wengine wameachwa. Wengine mume amewadanganya. Wengine mke amewadanganya. Wengine mtoto ametenda kitu kibaya. Wengine wana matatizo mbalimbali, magonjwa. Wengine wamefiwa leo katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Wasaidie baba watoto wako katika jina la Yesu. Wasaidie Jehova kwa jina la Yesu. Tunakemea shida kwa jina la Yesu, toka. Tunakemea ule ugonjwa kwa jina la Yesu, toka. Tunakemea ile matatizo kwa jina la Yesu, yatoeke katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Mioyo yetu inakupenda Bwana. Asante Bwana Yesu. Mioyo yetu inakutegemea. Asante Mungu mtakatifu. Mioyo yetu inakusubiri Bwana. Asante Mfalme. Bado tunakungoja. Hallelujah. Tupiganie na kutusaidia. Glory to your name, Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Hallelujah. Yes Baba. Wako na kusubiri. Jehova. Kwa jina la Yesu. Wako na kusubiri. Kwa damu ya Yesu. Hallelujah. Wako na kusubiri. Kwa ajili ya biashara za watu, Bwana, kwa ajili ya ndoa, kwa ajili ya watoto wao, kwa ajili ya ndoa zao, kwa ajili ya watoto wao, kwa ajili ya ndoa zao, kwa ajili ya watoto wao, kwa ajili ya ndoa zao, kwa ajili ya watoto wao, kwa ajili ya ndoa zao, kwa ajili ya watoto wao, kwa ajili ya ndoa zao, kwa ajili ya watoto wao, kwa ajili ya ndoa zao, kwa ajili ya watoto wao, kwa ajili ya ndoa zao, kwa ajili ya watoto wao, kwa ajili ya ndoa zao, kwa ajili ya watoto wao, kwa ajili ya ndoa zao, kwa ajili ya watoto wao, kwa ajili ya ndoa zao, kwa ajili ya watoto wao, kwa ajili ya ndoa zao, kwa ajili ya watoto wao, kwa ajili ya ndoa
Katika jina la watakwenda kupita kwenye matatizo kwa damu ya Yesu. Watakwenda kupita kwenye shida katika jina la Yesu. Watakwenda kupita kwenye machungu katika jina la Yesu, na hata hawajui. Haleluya. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, andaa mioyo yao. Ndio Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo, ndio Bwana. Andaa mioyo yao. Ndio Bwana. Maana lazima wapite hapo. Ndio Bwana. Ndio kukua kwao kunapitia hapo. Kwa jina la Yesu Kristo, ukawashike Bwana. Shika maindi zao, shika mioyo yao katika jina la Yesu. Naombea wale ambao shetani amepanga kuwaletea huzuni na machungu, naweka mikononi mwako, ninazuia kwa jina la Yesu kila ubaya ambao shetani ameupanga, kila kifo ambao shetani amekipanga, kila ubaya ambao shetani ameupanga kwa jina la Yesu, kila uovu ambao shetani ameupanga, mapepo yameupanga, wachawi wameupanga, walozi wamepanga, kwa jina la Yesu tunazuia, tunazuia, tunazuia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunazuia kwa jina la Yesu, kwa naweka moto, naweka uzio, tunaweka fence, tunaweka uzio, uzio wa moto, uzio wa moto, ukawalinde kwa jina la Yesu, walinde kwa jina la Yesu, walinde kwa jina la Yesu, walinde kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, glory to Jesus. Kwa jina la Yesu uzio wako Bwana. Haleluya. Oh, haleluya. Asante Bwana. Malaika zako Bwana. Yes God. Wakafanya ile kazi in the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Wakalindwe na nguvu za Mungu. In the name of Jesus. Watoto wao wakalindwe kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nyumba zao zikalindwe kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Huduma zao zikalindwe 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 kwa jina la Yesu. Kwa moto katika jina la Yesu. Haleluya, Jehovah. Haleluya. Asante Bwana. Tunaomba kwa jina neno hili Bwana. Oh yes. Utatugusa. Utatubadilisha. Oh. Neno hili Baba likatubadilishe. Neno hili likaingie ndani yetu. Ni kwa utukufu wako Bwana. Ni kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu. Amen. Tunakupenda. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Kwa sifa na utukufu. Asante Bwana Yesu. Hallelujah. Kama uliingia na hujashare. Hilo ni ombi letu kubwa. Tunaomba ushare. Kuna mtu atasaidika. Haleluya. Biblia inasema kuna furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja. Mmoja tu. Akitubu. Akitubu kuliko mwenye dhambi elfu. Jesus. Wasio kuwa na haja ya kutubu. Mungu. Unapo share, you don't una share sio kwa ajili ya watu wengi. Haleluya. Yamkini una share kwa ajili ya mtu mmoja tu. Maombi haya yanaweza kumsaidia. Yamkini anapita kwenye magumu. Kwa hiyo kushare kwako ni kuhubiri injili pamoja nasi. Kushare kwako ni kutumika pamoja nasi. Unaweza kushare zaidi ya mara moja. Haleluya. Ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Libarikiwe jina la Yesu. Haleluya. Glory to Jesus. Hallelujah. Yes, hallelujah. Hallelujah. Want to say something, Mama? Hallelujah. Glory to Jesus. Wakati tunaendelea kuomba. Hallelujah. Kulikuwa kuna wimbo mmoja unakuja moyoni. Jesus. Hatuna haja sana ya kuimba, Pastor. Okay. Lakini mnakumbuka ule wimbo tulikuwa tunaimba zamani tulipokuwa watoto. Unasema niko ndani ya Yesu. Na burudika. Niko ndani ya Yesu na burudika. Niko ndani ya Yesu na burudika. Niko ndani ya Yesu na burudika. Jamani, glory to Jesus. Ndani ya Yesu kuna furaha. Glory to Jesus. Ndani ya Yesu kuna amani. Glory to God. Ndani ya Yesu kuna matumaini. Glory to God. Unajua nimejifunza kitu kimoja. Hallelujah. Sisi tuna watoto. Jesus. Ninaweza nikawaambia watoto wangu ya kwamba nitakuwa pamoja na nyinyi mpaka mwisho. Ndio. Lakini ni ajabu ya kwamba kuna siku moja itabidi niwaache. Jesus. Hata kama nitawaambia watoto wangu nitakuwa pamoja na nyinyi. Yes God. Na wao watoto wangu wanajua kwamba mama na baba watakuwa pamoja na sisi. Tusaidie Yesu. Lakini siku moja itafika. Itabidi nifariki. Tusaidie. Mume wangu itabidi afariki. My watoto God. Watakuwa peke yao. Haleluya. Na mimi pia nilipitia hapo. Yes. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kwamba ni Yesu peke yake ambaye hawezi kukuacha. Ni Yesu peke yake ambaye hawezi kukupungukia. Ni Yesu peke yake. Ni Yesu peke yake ambaye ukipita kwenye matatizo anakuwa pamoja na wewe. Yes, yes. Kuna wale ambao walikwambia hawatakuacha.
wengine hawajakuacha kwa makusudi, wengine walifariki, wengine walikuacha kwa makusudi, lakini inawezekana walikuwa ni watu for the season. Ndiyo. Walikuwa ni watu wa muda fulani. Unajua mara nyingi tukiwa na watu tunafikiri tutakuwa nao milele. Ndiyo. Lakini Mungu aliyeumba nyakati na majira anajua ni yupi atakuwa na wewe mpaka wapi. Ndiyo. Na yupi atakuwa na wewe mpaka wapi. Haleluya. Kwa nataka nikukumbusha kwamba ni Mungu peke yake. Jesus. Shemeji yangu Pastor David Nkone akasema ni Yesu tu. Tu amani yangu tudende rafiki wa kweli kanijaza za roho wake ninao ushindi. Yesu peke yake. Yesu peke yake. Hawezi kukuacha. Hallelujah. Kwa hiyo unapomfuata Yesu, mfuate kwa moyo wako wote. Kabisa. Na kwa akili zako zote. Yes. Na kwa attention yako yote. Hallelujah. Na kwa consciousness yako yote. Kwa jina la Yesu. Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Hawezi kukuangusha, hawezi kukuacha njiani. Jesus. Amen. Mungu awabariki. Hallelujah. Hallelujah. Hebu tuingie kwenye neno fupi la leo. Ni refu lakini ni fupi leo. Yes, tutakaa muda mrefu, tutakaa muda mfupi. Ninataka uyaandike haya maandiko. Nataka uyaandike. I want you to write down the following scriptures. These are very important scriptures for our subject tonight. Indeed. Today. Hii ni mistari ya muhimu sana, ni maandiko muhimu sana kwa somo letu la leo. Tunajifunza tabia zilizojificha za asili ya mwanadamu. The hidden habits of human nature. The hidden habits of human nature. Tabia zilizozificha za asili yetu wanadamu. Tabia zilizojificha za asili yetu wanadamu. Tunaanza kabisa na kitabu cha Yeremia sura ya 17 mstari wa 9. Amen. Tutusaidia kuandika hapo. Jeremiah 17 verse 9. Yeremia 17:9. Halafu Mathayo sura ya 4 mstari wa 23. Mathayo sura ya 4 mstari wa 23. Matthew 4:23. Halafu kitabu cha Marko au Mark kwa Kiingereza. Marko sura ya 7 mstari wa 20 mpaka 23. Mark 7 verse 20 to 23. Halafu Proverbs au Mithali sura ya 6 mstari wa 16 mpaka 19. Proverbs 6 verse 16 to 19. Jumla mistari ni vitabu vinne. Kwa hiyo, tunaanza tena. Jeremiah 17:9. Jeremiah 17, verse 9. Matthew chapter 4, verse 23. Hosea. No. Mark. Mark 7, verse 20 to 23. And then Proverbs 6, 16 to 19. Mungu akubariki, tutasoma Jeremia sura ya 17 mstari wa 9. Ni mstari mfupi sana. Alafu tutasoma Mathayo 4:23. Halafu tutasoma Marko 7:20-23. Ni mstari mfupi sana, usipate shida ukakimbia Facebook. Hebu tusome. Nafikiri mama ataanza na 17 mstari wa 9. Jeremia 17 mstari wa 9. Sikiliza neno fupi sana. Nitasoma katika jina la Bwana. Ndio. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Aha. Una ugonjwa wa kufisha. Ndiyo. Nani aweze kujua? Tunaposoma Biblia, tusisome tunakimbia kimbia. Ndiyo. Kuna tabia tunazo sisi, halafu tunaweza tunashanga. Kuna tabia ambazo zingine zimejificha, ikitokea unabaki unashanga. Moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Tunakwenda Mathayo sura 4 mstari 23. Okay. 23. Tasoma katika jina la Bwana. Uo moyo sasa ambao ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Yesu anasema naye alikuwa
Matthew 4:23, right? 23. Matthew 4. This is 5. Yeah, 4:23. I think umetakuwa umekosea. Okay. Yeah. Okay, let me nirekebisha hapa. Wewe nirekebisha hapa. Linda sana moyo wako. Ehe. Okay. Wewe nirekebisha hapa. Nitaurekebisha tu hapa sasa hivi. Poleni sana. Ni Mithali, yeah. Mithali, sio Mathayo. Mithali 4:23. Okay. Mithali 4:23. Proverbs 4:23. Thank you so much. Santeni sana. Kwa hiyo badilisha ile nyingine, sio Mathayo. Ni Mithali sura ya 4 mstari wa 23. Okay. Sikiliza. Tumesoma Jeremiah sura ya 17 mstari wa 9. Sema moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, tena una ugonjwa wa kufisha. Tunasoma Mithali sura ya 4 mstari wa 23. Sikiliza. Tasoma katika jina la Bwana. Ndio. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Ndio. Maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. So, sikiliza tena. Linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana huko ndiko kutokako chemchemi ya uzima. Ndiyo. Ndani ya huo moyo. Hallelujah. Ambao Mungu ndio anautafuta. Huo moyo ambao rafiki anautafuta. Huo moyo ambao shetani anautafuta. Huo moyo ambao mwanamume akiwa nakutaka mwanamke anatafuta moyo wako. Jesus. Ambao moyo huo huo ambao mwanamke akimtaka mwanamume anautaka huo huo moyo. Ndiyo. Moyo ni wa thamani sana. Jesus. Unachukua kila kitu. Ni kweli. Kwa lugha nyingine ni center ya mawasiliano. Is a center of communication. Ndiyo. Lakini pia is a center of life. Ni kweli. In the center of life. Ndiyo. Kwa hiyo, bila kuwa na ufahamu, wakujua umuhimu wa moyo wako, moyo wangu mimi. Jamani, ndiyo maana shetani, anatumaliza. He destroys us for lack of knowledge, lack of understanding. Shetani anatumaliza kwa kukosa ufahamu. Ndiyo. Sasa, huo moyo ulio mdanganyifu kuliko vyote vyote. Huo moyo ambao lazima uulinde. Kwa nini uulinde? Kwa sababu ni mdanganyifu. Linda sana moyo wako. Kwa sababu ni mdanganyifu. Lakini ndiyo, pia huko ndio zinakotoka chemchemi za uzima. Ndiyo. Sasa, Marko sura ya 7 mstari wa 20 mpaka 23. Tuzisikilize vitu zinatoka kwenye huo moyo. Hizi vitu ziko huko. Mtoto anazaliwa, ziko huko. Tatumia muda mfupi sana. Muda mfupi nisikucheleweshe. Mama is going to come and add. Mungu mama taongeza pia hapo. Nataka sana tulielewe neno watu wa Mungu. Leo ningependa pastor ufundishe. Amen. Amen. Umesema Marko. Marko 7 mstari wa 20 mpaka 23. Hakuna kitu kibaya na cha hatari sana. Leo kanisa linaongezeka. Makanisa ministries zinaongezeka. Wachungaji wanaongezeka. Manabii wanaongezeka. Watumishi mbalimbali wanaongezeka. Wainjilisti wanaongezeka. Apostles wanaongezeka. Ongezeka. Lakini muongezeko huu ukichunguza, bado kuna shida ya sisi wa Kristo kulikulia neno. Kulijua neno. Kwa hiyo kuna mahali tukitegwa kidogo tunakwenda kwisha kabisa. Yaani hakuna kitu kinasikitisha pale ambapo shetani anaweza akatudanganya akatukumba wengi sana. Wengi sana. Marko sura ya 7 mstari wa 20 mpaka 23. Mark chapter 7 verse 20 to 23. Okay, chapter 20. Chapter 7 verse 20 to 23. Sikiliza. Akasema kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajis. He. Kwa maana ndani ya mioyo ya watu. Sikiliza, ndani ya mioyo yetu wanadamu hutoka mawazo mabaya. Sikiliza sasa hapo. Moyo
ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Ndio. Vitu vyote. Tengeneza listi ya vitu vyote. Ukishatengeneza hiyo listi ukifika mpaka mwisho, listi ya vitu vyote. Kwa hiyo unaweza ukaanzia kijijini kwako. Ukaandika hiyo listi mbaya ukafika mkoa mwingine ukaimaliza. Ukimaliza kutengeneza hiyo listi, iangalie hiyo listi afu jiambie, hii listi moyo sasa ni mdanganyifu kuliko hivi. Moyo ni mdanganyifu sana. Jesus. Halafu anasema linda sana huo moyo. Maana usipoulinda utatoa vitu vya ajabu. Ukiulinda huko ndiko chemchemi za uzima zinakotoka. Lazima ulinde. Hasa ndani ya moyo kuna mawazo. Kichwa kuna mawazo na huo kuna mawazo ya moyo. Ni kweli. Jamani watu wa Mungu, tulikulie neno. Now that's very deep though. Kuna mawazo ya kichwani na kuna mawazo ya moyoni. Soma sasa. Rudia tena pale. Nasema akasema kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi. Ndio. Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya. Ndani ya mioyo yetu watu hutoka mawazo mabaya. Uasherati. Mbili. Uasherati. Wivi. Wivi. Au wivu. Wivi. Wivi. Uwaji. Uwaji. Uzinzi. Uzinzi. Tamaa mbaya. Tamaa mbaya. Ukorofi. Ukorofi. Hila. Hila. Ufisadi. Ufisadi. Kijicho. Kijicho. Matukano. Matukano. Kiburi. Kiburi. Upumbavu. Upumbavu. Haya yote. Hayo yote yaliyo maovu yatoka ndani. He. Nayo yamtia mtu unajisi. Hivi unajua Wakristo tunatiwa unajisi. We defile ourselves. We get defiled. Tunakuwa tunapata unajisi, tunajitia unajisi kutokana na haya. Ni kweli. Na ukiwa najisi, unajua maana ya kuwa najisi? Umechafuka. Lazima utakasike kwanza. Usikisogelee hata kiti cha rehema. Unakwenda kwenye kiti cha rehema kwenda kuomba utakaso. Mungu atusaidie sana kanisa la leo jamani. Tuyajue maneno ya Mungu, tujue tabia hizi zilizojificha, zimejificha. Leo unaweza kaniona hivi nilivyo. Leo unaweza kumuona huyo alivyo. Leo unaweza kujiona hivyo ulivyo. Usijue tabia zilizomo ndani yako zote. Sasa tabia zilizojificha. Nisikilize kwa makini. Haleluya, haleluya, haleluya. Sijui kama unabarikiwa, sijui kama unabarikiwa. Hebu nione zile mioyo kidogo. Glory to Jesus. Nione mioyo. Mungu awabariki sana. Tabia zingine, hata wewe huijui tabia yako. Kwa hiyo, kazi ambayo shetani huwa anafanya ni kukaa akituchunguza hizi tabia. Nisikilize kwa makini. Shetani huwa hakimbili kukuletea tabia ambayo huna. Anaanza kwanza kuangalia zile ulizo nazo ili azitumie hizo. Ngoja niwaeleweshe. Come on mama. Let me speak just a little bit. Mungu awabariki sana. Nimefurahi kuwaona watu wengi. Ni wapendao. Mungu awabariki. Haleluya. Mungu akubariki Egidia mama, Mungu akubariki sana. Rebecca Mkama, Mungu akubariki. Jamani Mungu awabariki wote, nimeona Janice Kaisi, nimeona dada yangu Tumaini Kaisi. Asante sana. Yaani Mungu awabariki sana, sana sana sana, nawapenda sana. Jesus. Kuna vitu ambavyo adui yetu apendi tuvijue. Ndio. Kwa sababu ukivijua utavikwepa. Ndio. Adui usiyemjua ndio mara nyingi anakumaliza. Adui unayemjua unaweza ukamkwepa. Jesus. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba shetani kila operation anayoifanya anaifanya kwa kujificha. Jesus. Na ndio maana shetani ni wa giza, anapenda giza. Mungu alipoumba dunia cha kwanza alisema let be light. Kwa sababu alikuwa anajua bila mwanga watu hawataona. Kabisa.
Kwa hiyo kwa sababu shetani ni baba wa giza. Jesus. Kila kitu anachokifanya lazima akifanye gizani. Jesus. Kila kitu anachokifanya lazima akifanye ufichoni. Jesus. Kila kitu anachokifanya lazima akipe sura nyingine ili wewe anaye deal na wewe uchanganyikiwe. Ha. Kwa hiyo hata tunapokuwa tunamchora shetani, tunachora huyu mjama mbaya, shetani akatokea. Hapana, shetani anaweza katokea kama handsome boy. Jesus. Anaweza katokea kama malaika wa nuru. Come on. Kwa hiyo he has a way ya kuku mislead. Ana njia ya kukupotosha. Ndio maana kwenye Biblia anaitwa deceiver. Mdanganyifu ni yule ambaye anakujia kwa njia kama anachokueleza ni kweli lakini ndani kuna uongo. Jesus. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo tunapodili na adui yetu ambaye ni shetani, adui yetu mkuu. Hata watu wanaokusumbua au watu ambao unaona wewe unaona kama ni adui zako lakini for real nyuma yake kuna shetani. Come on. Hallelujah. Hallelujah. Hawezi kutumia milima. Yeye lazima atumie nafsi ya mwanadamu. Hallelujah. Kwa hiyo tunaona ya kwamba of course anaweza kutumia milima, wakati mwingine anaweza kutumia kisulisuli, anaweza kutumia wanyama, anaweza kutumia wadudu, anaweza kutumia anything. Lakini right now we talk about anavyoweza kutumia wewe mwenyewe against wewe mwenyewe au anavyoweza kumtumia mwanadamu against you. Biblia inasema kwamba mtu huvutwa na tamaa zake mwenyewe akidanganywa. Kwa maana nyingine hakuletei kitu ambacho wewe ukijui au kitu ambacho ukitamani. Ndio maana Yesu anapokuokoa, thank you Jesus. Hey. Anapokuokoa anaanza kuvitoa vile vitu ambavyo vinaweza kuwa mtego kwako wewe mwenyewe. Kwa hiyo anaanza kutoa kile, anaanza kutoa hiki, na dhambi zetu hazifanani. Wala desires zetu za dhambi hazifanani. Jesus. Vile ambapo naweza kanitega mimi, anaweza sikutegea wewe. Kuna wengine nawategea chakula. Come on. Chakula tu kinamwangusha mtu. Kabisa. Wa imagine kulikuwa na Yakobo na Esau. Mm-hmm. Esau aliweza kuuza uzaliwa wake wa kwanza pasa kwa sababu ya chakula. Chakula tu. Hata mimi na wewe leo tunaweza tukadevelop tabia ya kuto kufunga. Kiasi ambacho mpaka tukashindwa kupokea vile vitu ambavyo Bwana ametuwekea hapa. Lakini ukifunga tu unaweza kukichukua. Lakini kwa sababu tumependa chakula. Jesus. Kuliko kupenda ahadi ambazo Mungu ametuwekea mbele. Come on. Tukazikuta tukapoteza ahadi kwa sababu ya chakula. Tusaidie. Kwa shetani anachofanya, anafanya hivi. Anakuletea kila mtu ana malaika anayetembea naye. Ndio. Ambaye yuko assigned na Mungu. Ndio. Na kila mtu ana mapepo ambayo yanamzunguka kila siku na kila saa. Na hayo mapepo yako assigned na shetani. Kabisa. Kukufuatilia unapenda nini? Kabisa. Kukufuatilia unashinda wapi? Kabisa. Kukufuatilia kuhusu familia yako ilikuwa na matatizo gani? Ndio. Kufuatilia kuhusu watoto wako? Ndio. Kwa hiyo hayo mapepo yamekustudy wewe really good. Yamekusoma vizuri sana. Ndio maana unapoamka inabidi uombe. Hey. Kuomba unavuruga na kuvunja na kuharibu kabisa yale mapepo ambayo yako assigned kukufuatilia. Jesus. Na kitu cha kwanza ambacho Mungu anadeal na Mkristo ukimpokea Yesu. Unajua wengi wetu sasa hivi tunapenda upako. Ndio. Tunapenda sana upako, tunapenda anointing. Ndio maana pastor unaweza kukuta mtu akasema tu yani chukaji ni kwa naomba enkachifu yako. Kwa nini? Kwa sababu anaamini kwamba enkachifu yako ina anointing. Inabeba upako. Inabeba upako. Na, I want to teach you something. Mm. Lakini Mungu anapokuokoa anataka kwanza upate your personal anointing. Ndio. Upate your personal holiness. Kabla haujawa na anointing ambayo wengine wataiona. Ndio. Au mafuta ambayo wengine watayaona. Anataka uwe na mafuta yako wewe binafsi. Kivipi? Anataka uanze kudrop vitu ambavyo vinakusumbua wewe mwenyewe privately. Jesus. Kwa hiyo privately unapokuwa unaomba sirini, Bwana anaanza kushughulika na vitu vyako ambavyo ni vya siri. Akiweza kukubadilisha sirini, ataanza kukuinua publicly. Kwa hiyo the anointing ambayo unayo inaanza kufanya kazi publicly. Ndio. Kwa hiyo kwa maana nyingine kila aliyeokoka ana percentage fulani ya anointing.
lakini unavyozidi kutembea na Mungu come on ndivyo inavyoongezeka Jesus kwa hiyo pastor anachoongea hizo tabia ambazo ni rahisi sisi kuziingia ni tabia ambazo shetani anazijua kwamba tunazo come on mtu hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe akivutwa na kudanganywa kwa maana nyingine nitaletewa kitu ambacho ninakipenda kitakaponivuta na mara nyingi anaweza kaniletea sirini na kuniambia hakitajulikanaga come on kwa hiyo nitaka tupasa niwajulishe kwamba kuna mapepo ambayo yanaitwa familiar spirits ambazo zinawa surround ambazo zote zinakuwa na information zetu ndio au zinakuwa na information zako endelea pastor kwa hiyo mtu hudanganywa tabia zilizomo ndani yetu zilizojificha shetani huwa anafanya kazi tangu unazaliwa ndio haruhusu kumuacha mtu yoyote akue with the absence of devils ni kweli haiwezekani lazima ajihudhurishe ni kweli hatujui idadi ya mapepo yaliyoko duniani ni kweli ni mengi sana na kila moja lina assignment kila moja lina kazi yake ni kweli bwana tufunike lakini kukosa ufahamu tunacheza cheza tu kukosa ufahamu tunachukulia mambo juu juu kukosa ufahamu hatuogopi vitu vingine ambavyo tunapaswa kuogopa maana tuingiza we are not aware we are aware anything that you are not aware of always kuiogopa ukiwa nje kuna simba usipoambiwa utakuwa unatembea tembea tu Jesus lakini ukiambiwa nje kuna simba ukitoka utasema ah hapa kuna simba I have to be very careful Jesus. Kwa hiyo we are not aware of the thing that are going on kwenye ulimwengu wa roho kwa hiyo hatuwezi kuwa waangalifu lakini Bwana katika hizi siku za mwisho atainua watu ambao wataweza kutoa siri mbalimbali kuhusu adui yetu ambaye ni yule mwovu amen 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 kwa hiyo sasa zile tabia ndani yetu ndizo shetani ambazo huwa anazitafuta Sio. Anazitafuta. Tangu una mwezi mmoja, una miezi mitano, una mwaka mmoja, anachunguza tu umeanza ku develop katabia gani? Mtoto mdogo, wewe unamfundisha kutukana? Mtoto mdogo, wewe unamfundisha kukataa? Mimi sijaona mtoto ambaye huwa akizaliwa tu akianza kukua anaanza na ndio. Simjui labda wa kwako mimi wa kwangu wa kwanza hivyo. Amen. Kwa hiyo utakuta mtoto anaanza kuwa na vitabia fulani ambavyo wewe kumfundisha. Ni vitabia vinatoka ndani. Shetani anakuwa anatafuta kujua ni vitabia gani viko ndani yetu. Anavitumia hivyo sasa kutengeneza mitego. Shetani hawezi kuja kukutega wewe mwanadamu. Yeah, okay, let me put it this way. Huwezi na akili zako zilizokamilika ukatumia mtego wa kutega ndege ukamtege samaki. Huwezi kutumia mtego wa kukamata nyoka ukataka kwenda kumkamata simba. Hiyo ni kweli. Na shetani analijua hilo. Kwa hiyo ili akutege lazima kuchunguze kwanza akuletee mtego ambao unalenga hapo. Ni kweli. Ili atutege anatuchunguza and then anatuletea mitego sawa sawa na mapito yetu au sawa sawa na mitazamo yetu na jinsi ambavyo tuna akigundua unapenda ukubwa. Akigundua unapenda ukubwa eh? Kuna watu tunajua kuna watu wanapenda ukubwa. Kigundua tunapenda ukubwa. Kuna watu yani wanapenda ukubwa yani. Tunapenda ukubwa. Akijua kigundua ndani yako unapenda ukubwa, anakuletea mitego itakayo kutumbukiza kubaya kwa sababu ya kupenda ukubwa. Mpaka watu wao wanaua kwa sababu ya kupenda ukubwa. Watu wao wanadhulumu. Watu wao wanawafanya ubaya watu ili wapate ukubwa. Ni kweli. Akigundua kwamba ndani yako unapenda sifa. Ni kweli. Ataleta mtego wa hivyo. Kwa hiyo akigundua una tabia 10 ambazo anaweza kuzitumia maana hujafundishwa namna ya kuwa mwangalifu. Biblia inasema hivi. Anasema kwamba
msiache kuzijua hila za yule mwovu. Hila ni pamoja na kuzijua njama, kujua utundu wake, kujua mitego yake. Tusipojua mitego ya shetani, ni rahisi na sisi kuto kujichunguza tabia zinazotusumbua zilizojificha ndani yetu, ili tuweze kujaa Roho Mtakatifu ambaye ndiye anatuwezesha kuzifinya tabia za asili ndani yetu. Muda hautoshi wa kuingia kwenye details, muda hautoshi. Ngoja nirudi nikwambie kitu kimoja. Sisi wanadamu hatujui, number one. Sisi wanadamu hatuna knowledge. Hatuna knowledge ambayo inatupa uhakika wa kushinda vita na shetani. Wewe hapo ulipo, mimi hapa nilipo, sina knowledge nzima. Ni kweli. Ya namna kushinda shetani katika kila eneo. Naweza kumshinda shetani kwenye eneo hili, akanishinda kwenye eneo jingine. Ni kweli. Naweza nikamshinda shetani kwenye eneo fulani, akanishinda kwenye eneo fulani. Ndio maana hatuachi kujifunza na kujifunza na kumjua Mungu na kumjua Mungu. Tufike siku moja tuwe wa Kristo tulio imara, tusioyumbishwa. Pastor, go ahead. Ngoja niongeze kitu ambacho mimi binafsi nakifanyia kazi. Ndio. Unajua Biblia inasema bado hatujafika, tunaichuchumilia. Kila mtu anachuchumilia ile taji. Come on. Ili tuweze kupata taji. Ndio. Kitu kimoja ambacho kinanisaidia maisha ni mwangu. Jesus. Au kinaweza kukusaidia wewe maisha ni mwako katika Ukristo. Come on. Especially katika hizi siku za mwisho. Jesus. Jua kujichunguza. Jua kujichunguza, kujievaluate. Unajua vitu vingi tunaviona kwa watu wengine, vingi viko ndani yetu pia, pastor. Ndio. Unamwangalia mtoto wako wewe mwenyewe, unasema ni mtoto ana tabia mbaya. Lakini kuna vitu vingine ukiviangalia unajiona wewe mwenyewe. Biblia inasema inafananisha neno la Mungu ni kama kioo. Unakwenda kujiangalia, alafu baada ya muda kingine, ni mara ngapi sisi wa mama nyumbani umejiangalia kwenye kioo? Lakini ukipita sehemu yoyote kuna kioo tena unafanya, unajiangalia tena. Na unijiangalia dakika 5, dakika 6, 7 zilizopita. Jesus. Kwa hiyo Biblia inafananisha neno la Mungu ni kama kioo cha kujitazama kwamba wapi siko sawa. Na hiki kioo sio kwa ajili ya watu wengine. Wakati mwingine tunawasomea sana watu Biblia. Hiki kioo sio kwa ajili ya watu wengine. Iko kioo ni kwa ajili ya maisha yetu sisi binafsi. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kwa hiyo nataka kusema jichunguze. Chunguza weaknesses zako. Ndiyo. Know your weaknesses. Jesus. Hizo ndo nitaka kusema sasa, Pastor Donis. Know your weaknesses. Jua madhaifu yako. Exactly. Ni wapi wewe ni mdhaifu? Kwa sababu ukijua madhaifu yako, kuna sehemu utamuona mwingine na ile dhaifu hautasema. Yeah. Lakini tusipojua kuchunguza madhaifu yetu, we will see madhaifu ya watu wengine yako makubwa. Na wao wakikuangalia wewe wanakushangaa. Hey. Na ukijigundua kwamba unaaga kashida, ukimuona mwingine anako, inasaidia vungwa. Ina vungwa, kwa Kiingereza wanasema vungwa. Ukiona mtu anakatabia fulani na wewe unako, unatulia. Na wakati mwingine ukiona mtu anakatabia ambako mtoto wako anako, unalinda kile kidole unakikunja. Kwa sababu wakati mwingine hatuwachunguzi watoto wetu, tuwajue tabia zao zilizojificha, tuwasaidie. Ni rahisi kuona mtoto, tena kakiwa kako kadogo, tunakaita ka princess, prince, kingi, mzee mwenye sema kingi, ka kingi, hatuoni kwamba haka ka kingi, kanaweza kuwa ka kiki. Kwa hiyo tunapojifunza kuendelea kujichunguza, hata mtu mwingine akija kukuambia, unajua Biblia inasema hivi, linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo. Maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Alafu anasema kinywa cha ukaidi ukitenge nawe. Kinywa cha ukaidi ukitenge nawe. Na midomo ya upotofu uiweke mbali. Jesus. Nawe. Ndio. Macho yako yatazame mbele. Mbele.
na kope zako zitazame mbele yako sawa sawa. Anaongea kuhusu focus. Hey. Ulisawazishe pito la miguu yako. Kwa maana nyingine, Mungu anataka usawazishe pito la miguu yako. Utazame, ujichunguze, uangalie ni wapi umepunguka. Uangalie ni wapi una shida. Wewe mwenyewe ulisawazishe pito la miguu yako. Jesus. Na njia zako zote zithibitike. Njia zako zikubalike na Mungu. Anasema usigeuke kwa kuume wala kwa kushoto. Jesus. Ondoa mguu wako maovuni. My God, my Hallelujah. God. Hallelujah. Anajua kwenye kulinda moyo. Hawezi kulinda moyo huku masikio yako yanasikia kila kitu. Jesus. Anasema na ulimi wa hila ujitenge nao. Kwa nini? Hey. Kwa sababu kuna vitu vitalinda moyo wako. Ndio. Hata kama ukiwa unalinda moyo na muombaji, lakini masikio yako ni masikio ya kuwasha. Utaenda tu pembeni kwenye njia, utaenda pembeni, pembeni ya njia ya Mungu. Kwa hiyo katika kulinda moyo, masikio ni ya muhimu sana. Katika kulinda moyo, macho yako ni ya muhimu sana. Katika kulinda moyo, focus yako Come on. Ni ya muhimu sana. Kwa nini? Kwa sababu shetani anatafuta moyo wako. Mungu anataka kukaa ndani ya moyo wako. Ndio. Marafiki zako wanataka kukaa ndani ya moyo wako. Mume wako na ana sehemu ndani ya mume wako, ndani ya moyo wako. Watoto wako wana sehemu ndani ya moyo wako. Ndugu zako wana sehemu ndani ya moyo. Lakini Biblia inasema kwamba linda sana moyo wako. Come on. Na mnajua watu wa Mungu, kichocho yoyote anaye yoyote aliyejaa kwenye mind yako ndio anakucontrol. Kukiwa na mtu amekukwaza, unamuongelea usiku na mchana. Hey. Ndugu yako akikupigia simu unamuongelea huyo huyo. Jirani yako kupigia simu na mwonge, wewe umefungwa. Ile ni aina fulani ya jela ambayo umefungwa, ambayo haiwezi kupita siku haujawaza iko kitu. Kwa hiyo ndio maana Mungu anataka sana ulinde moyo wako. Come on. Kwa sababu uko ndani ya kikao Mungu, kuna vitu atakuongoza. Ha. Hallelujah. Hallelujah. Endelea pastor. Jamani, yani ni listen. Nimemsikia mtumishi wa Mungu mmoja anasema kila mara anasema muda hautoshi, muda hautoshi. Ananiambia nitumie muda wa Bwana vizuri mtumishi. Mungu akubariki sana naelewa. Ni vile tu si watu wengi wanakuwa na njaa ya kusikia neno kama ulivyo na wewe. Nakupenda, Mungu akubariki sana. Asante kunitia moyo. Lakini kwa sababu ya kubalance, naomba tu uniruhusu nisifanye sana. Kuna vitu ningependa uvijue. Jesus. Huu. Tabia, tusizite tabia kwa ujumla. Mm. Tabia, na tuzipasue. Ni kweli. Kuna tabia zinagawanyika. Ni kweli. Kuna tabia unazozaliwa nazo. Mm. Kuna tabia unazojifunza. You develop. Na kuna tabia zinatokeaga kutokana na emotions. Mm. Let me come to you. Kutokana na situations. Let me come to you. Mm. Kwanza maana ya tabia, habit. Mm. Habit, tabia. Ndiyo. Is a settled or regular tendency or practice, especially one that is hard to give up. Tabia ni ile hali tendency. Mm. Ile hali ambayo mtu anakuwa nayo ambayo ni ngumu kuiacha. Ni something ambayo umefanya mara nyingi mpaka imekuwa tabia. Mpaka imekuwa ni habit. When you do it you don't think. Kabisa. Yani unajua kuna vitu unapotaka kufanya inabidi uwaze. Mm-hmm. Sasa, lakini inapokuja kuwa habit when you do it. Sasa na huko pia kuna utofauti wake. Okay. Sasa kuna ambazo tunazeta learned behavior. Mm-hmm. Tabia ambazo unakuwa umejifunza. Mm-hmm. In general, these learned behaviors are one that organism develops as a result of experience. Mm-hmm. Kwa hiyo zile tabia zingine ambazo tumejifunza zinakaa ndani yetu kwa sababu ya experience. Mm-hmm. Mahali ambapo umepitia. Ndiyo. Au vitu ambavyo umepitia. Mm-hmm. Au watu ambao umeishi navyo, umeishi nao, walikuwa na katabia fulani. Mm-hmm. Na wewe taratibu kwa experience ya kukaa nao kakaanza kujengeka ndani yako. Adapt. Ulikuwa huteti, ukaanza kuishi na wanaoteta. Baada ya mwaka mmoja, miwili, miezi sita, miaka mwaka miwili, mwingine anachukua mwaka miwili
kuwa mtetaji. Ingawa wengine wiki moja tu naye amesha nasa tayari. We to save time. Nyingine, kwa hiyo hilo ni kundi moja. Halafu kundi jingine ni inaitwa innate au instinctive behavior. Okay. Is instinctive behavior genetically hardwired and can be performed without prior experience or training. Ni tabia fulani imesha kuwa hardwired, imesha tengenezeka ndani ambayo haihitaji experience. Haihitaji, yani huwa inatokea, inakuwa performed tu, yani kama tu ilivyo. Watch out. Sasa hebu nitajie. Yani hiyo, I can see myself. Kwenye hiyo tabia. Unajua, unaposikiza neno la Mungu, usiwaone watu wengine, jione wewe mwenyewe. Jesus. Inakuwa dawa. Jesus. Yeah, that's powerful. Najifunza vitu vizito sana. Ndiyo maana nasema usiache kushare sasa. Sasa unasikiliza, unabarikiwa, basi share pia. Amen. Kuna mtu mwingine anahitaji kuyasikia haya. Alafu sababu muda unakimbia zaidi. Tukaribia na nusu sasa. Unakimbia zaidi. Lazima tumalize hapa, sio muda mrefu. Halafu, kuna tabia zinaitwa reactive behavior. Sikiliza kwa makini. Reactive behaviors are created by emotions. Wow. Reactive behaviors are created by emotions. Unapata emotions fulani. Ukipata hizo emotions, Emotions ni hisia. Sindio? Emotions. Hebu nisaidie ni wajamani. Wajamani, emotions ni nini? Hisia au ni nini? Hello? I think ni hisia. Hisia. Emotions, yeah. Kuna hisia zikikukamata, unafyatua kitabia fulani. Ni kweli. Mtu mwingine anaweza akapata hisia za uoga. My goodness. Hizo hisia za uoga zikichomeka tu kwenye mwili. Anakuwa mpole. Either anakuwa mpole au anaanza kutukana. Au anapandisha sauti. Au wanafanya vitu fulani. Hizo ni reactive behaviors. Wow. Ngoja niwaache, nitawachelewesha leo. That's powerful. Nitawachelewesha leo. Mama, sasa you know ni vitu vingi hapa kwa hiyo. Lakini if we can go just a little bit. Labda mpaka saa 8 kamili. Kweli mama. Yeah, let's do that. Let me read a little more. These emotions are a sign of reaction or a situation. Kuna reaction inatokea au situation inatokea, halafu emotions zinatokea, halafu kitabia vinatokea sasa baada ya hapo. Sema, there will be times where one's behavior is response to a situation kama nilivyokueleza. Yani katabia fulani kanatokea kwa sababu kana respond kwenye hali fulani imetokea. Mtu unaonekana ni mpole. Unaitwa Mariam Magdalena. Jina lako zuri sana kabisa kama la mamake na Yesu. Mariam Magdalena, na jina lako la mwisho ni tutafute jina fulani tena kwenye Biblia la watu ambao wanajulikana wana nguvu ya Mungu. Jeremiah. Labda tukuite Jeremiah. Kwa hiyo wewe unaitwa Mariam Magdalena, last name yako ni Jeremiah. Na wewe unatembea na Biblia. Uongeongei sana. Ni pole. Yaani wewe kabisa unatembea unaimba pambio saa yote. kuna kaushenzi shetani anaweza akakufanyia, au mtu anaweza akakufanyia. Akakufanyia mara ya kwanza ukanyamaza. Akakufanyia mara ya pili ukanyamaza. Hajui kama anachokonoa response. Inaitwa reactive behavior hizo. Anachokonoa. Akakufanyia mara ya tatu unanyamaza. Alafu akigusa kale kamshipa kale kingine unaanza. The last nerve. Unajua unaongea polepole. Pastor Nun, unajua kuna huyu kijana, yani anakuaga ananisumbua. Yani huyu kijana sijui. Mara tatu za mwanzoni ulikuja sema. Ilipopigwa ya nne umeanza kuongea. Unaelekea mahali ambapo huyo ambaye anadhani wewe ni Mariam Magdalena Jeremiah. Hakujui.
Tabia zilizojificha za asili yetu wanadamu. Yesu tusaidie. Tabia zilizojificha za asili yetu wanadamu. Ndio. Wewe na mimi. Ni hatari. Pambio nyingi asubuhi bafuni pambio. Heri ni jina, heri ni jina. Mapepo funga milango muende. Mapepo funga milango. Hey, mongozo, ngozo, ngozo yaja. Pambio, pambio. Lakini bwana, mtu anazidi kuchokonoa tu. Anakuchokonoa tu. Ndio utaona hiyo inaitwa reactive behavior ambayo hata wewe ulikuwa huijui. Kwamba kumbe una uwezo wa kumpiga mtu kofi moja akaanguka chini akazimia. Unasema? Bwana, mimi nimemsukuma tu. Mimi nimemsukuma tu. Kumbe tayari mwenyewe kwa mgonjwa. Baada kesi. Tabia kwa zimegawanyika gawanyika. Jamani, time. Tusamee jamani, wacha tucheke kidogo. Tunahitaji kucheka pia jamani. Kwenye mahubiri. Muda umeenda. Ndio, twende kidogo. Kidogo. Sasa hapo kwenye hizo reactive behavior, kumbuka kuna lile grupu jingine la learned behavior, tabia ambazo unakuwa umejifunza. Kuna lile la kwanza ambalo umezaliwa nazo. Halafu zingine umejifunza. Halafu zingine tu ziko humo ndani, lakini zenye huwa zinatokea mpaka kukitokea jambo. Wewe mume wako anakuona ni mjinga mjinga, alikuoa ni mpole, anakuwa tu anakupiga tu, anakupiga siku ya kwanza amekupiga, na siku ya nne tena amekupiga kofi, na siku ya sita asijue ya kwamba kuna siku moja. Asijue ya kwamba ndani yako yuko Muhammad Ali. Natosha pastor. Siku moja wewe ulikuwa unafanya ukipiga unafanya hivi. Unafanya hivi. Siku moja kipiga. Unampangia sasa. Anasema, he? Tena unapanga kama Bruce Lee. Unasema, leo sasa. I'm gonna show you who I am. Inatomisha mbao. Sasa, tusipo ja roho. Nafupisha sasa. Bana kini kapu utaenda muda mrefu. Yeah. Tusipo ja roho. Biblia nasema hivi. Enendeni kwa roho. Nanyi hamtazitimiza tamaa za mwili. Ni kweli jamani. Maana mwili hutamani ukishindana na roho. Ndiyo. Lakini tukienenda kwa roho, ndipo tutaweza kuzishinda hizi tabia. Na lazima tuzifunze hizi tabia. Tuzijue hizi tabia. It's true. Uzichunguze hata ndani yako wewe mwenyewe. Wengi wetu hatujui mioyo yetu. Wengi wetu hatujui tabia zetu. Kuna zingine ambazo mpaka sasa kadiri miaka inavyokwenda unazidi kuzifahamu. Unafahamu kwamba kumbe wewe unaweza ukafanya vitu ambavyo ulikutegemea unaweza ukafanya. Ni kweli, especially kwenye eneo la hasira. Ndio. Kuna watu jamani tuna hasira. Lakini wewe umejaa roho mama. Wewe yani natoa mfano. Ndio. Na avoid kusema kuna watu wana hasira. Smart. Kwa hiyo najiweka na mimi. Smart. Yaani mtu akipata hasira, basi mmempoteza. Jesus. Maana yake anakuwa kama amekuwa possessed, atafanya mambo ya ajabu. Jesus. Kuna vitabia fulani fulani tumuombe Mungu sana. Kuna watu wameua bila kukusudia kwa sababu ya hasira. Kabisa. Kwa hiyo Mungu atusaidie ili tuweze kufika kwenye sehemu ambayo Mungu anaweza kukutcontrol. Mimi nadhani mama, kwa sababu ya muda unavyokwenda. Ndio. Nilikuwa nadhani tutaendelea part nyingine ya pili. Ndiyo. Ya kuzungumzia hili somo. Ndiyo. Nirefu kidogo. Ndio. Hizi tabia tusipozifanyia kazi, hata roho kututumia ni vigumu. It's true. Hata Mungu kututumia ni vigumu. It's true. Kwa sababu hizi tabia tumesoma zinakutia unajisi. Ni kweli. Hizi tabia zinakutia unajisi. Zinakuchafua. Kwa hiyo unapotoa unajisi, unachafua na kazi ya Mungu. Nikwe. Unachafua na sifa ya Mungu. Unaitwa Mkristo, lakini unachafua sifa ya Ukristo. Ni kweli. Kuna watu wengine leo hawataki kusikia Ukristo kutokana na vitu ambavyo wameviona kwa Wakristo fulani fulani. Ni kweli.
Ndiyo maana lazima tujifunze hivi vitu, tujifunze neno, tulielewe neno, tuwe wa Kristo imara ambao tunajua maandiko yanasema nini. Na pia unapokuwa unashughulika na mtu, na wewe uwe na akili ya kujifunza kwamba huyu amejaa neno na analitii neno au amejaa neno lakini kutii bado yuko kwenye process. Kwa sababu ukimjua kwamba huyu bado yuko kwenye process ya kutii neno, kuna vitu humchokozi. Kuna vitu hufanya, unajua huyu bwana huyu bado hajapika akaiva. Bado yuko kwenye jiko, ni maharage yanarukaruka hivi, yanarukaruka. Yatakuwa yataiva lakini bado yanarukaruka. Unasema hivi, ukiona maharage yanarukaruka sana, ujue anaelekea kuiva hayo. Lazima hii elimu itusaidia hata tunaposhughulika na watu wengine tuweze kuelewa tunaenda nao kiasi gani. Ni maneno gani unaweza kumwambia akawa okay, au maneno gani usiyatumie kwa sababu hawezi kuhandle. Ni kweli. Tumejifunza. Wisdom is the principal thing in all of your getting. Get wisdom. Jesus. Get understanding. Kuna hekima ambayo lazima tuipate. Unapojaa roho, roho anakuja na hekima yake kimbingu. Lakini pia kuna okay, so. Nabidi tena tufundishane hapa. Kuna hekima inayotoka na Roho Mtakatifu anayeka ndani yako. Na kuna hekima nyingine ambayo unabidi ujifunze. Lazima ujifunze. Na kuna hekima nyingine huwa unashushiwa wakati inahitajika. Kuna aina tatu ya hekima. Kuna hekima ya kimashetani. Hey. Kuna hekima ya kimungu. Ndiyo. Na kuna hekima ya kibinadamu. Sasa hekima ya kimungu, wakati mwingine unaweza kuwa hata ujui utaenda kujibu nini. Kabisa. Wakati ule unahitaji hiyo hekima, anakudropia. Lakini hiyo hekima ya kimungu ina connection sana na kusoma neno la Mungu. Ndiyo. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Neno la Mungu ni chanzo cha hekima. Kabisa. You know? Kwa hiyo linakuja sana ukiwa unasoma sana neno la Mungu. Ndiyo. Kwa hiyo nitaka tu ni break down aina tatu ya hekima. Good. Sasa hebu tutaishia hapa kwa leo. Ndiyo. Kama tulivyosema tutakaa muda mrefu. Amen. Tumeshakaa tayari almost saa moja kama dakika 15 hivi. Ndiyo. Tutaishia hapa leo. Tutarudi tena tuendeleze hili somo. Unahitaji kujua tabia zilizojificha za asili yetu wanadamu. Itatusaidia. Itatusaidia namna gani uweze kuwa mwangalifu. Ni ujichunguze vitu tabia ulizonazo. Ujue shetani atakutegaje hapa. Ukishajua tabia zako, kuna vitu vikiletwa, kuna hali zikiletwa, lazima Biblia inasema hivi, ikimbieni zina. Ukijijua kwamba hilo eneo unapata shida au haujawa na knowledge nzuri. Unajua kuna watu ni wajanja sana kwenye kudanganya mpaka na kutumbukiza kwenye zina. Yaani watu wa Mungu, nilikuwa namsikiliza huyu nabii anaitwa Kofi Danso. Kuna video nimeweka wale ambao unajua Kiingereza. Jamani, kuna watu wanatumwa na kuna watu wengine hata hawajijui. Ni wazuri sana kumtega mtu kwenye uzinzi. Tusipojua vitu vya namna hii, unaweza ukamfungulia mtu na mlango ukidhani kwamba ni mpendwa mwenzako, kumbe sio mpendwa, ni mpenda. Kwenye sijui hata nisemeje, lakini mimi ngoja niongee kidogo afu na mimi nitamaliza. Good. Ni vizuri kujichunguza. Na nitatoa mfano ili uweze kuelewa vizuri. Ndiyo. Mimi nimezaliwa kwenye ukoo unaitwa Kaisi. Ndiyo. Baada ya kuja Marekani na kujifunza mambo ya Mungu, na ninaendelea kujifunza, nilianza kuchunguza sisi familia yetu kama Kaisi. Tuna tabia gani? Wewe kama familia fulani, unachunguza tabia ya familia yako. Ukichunguza tabia za familia yako, na we mwenyewe utajiona humo ndani. Ukishaanza kujiona, unaanza kujiombea. Kwa hiyo unapokuwa unawasiliana na familia yako, ndiyo,
na unaongea na familia yako, unaweza mkiwa mnaongea, wewe uliyejichunguza sana, unaweza ukajua shida iko wapi. Come on. Unaona sisi ambao tu labda mmezaliwa 10 au 7, sisi kwetu tumezaliwa wachache. Labda huyu anakupigia simu anakuambia kwamba ndugu fulani kafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Mkishaanza ukidevelop tabia ya kuchunguza tabia zako na tabia za familia yako, unaweza ukatrace shida iko wapi. Na mkaweza kuombeana na kusaidiana. Jambo la kuchunguza ni la muhimu sana. Ndio. Kuna familia zingine zinaongea mno. Yaani wakianza kumuongelea mdogo wao, mpaka mtajiuliza jamani, huyu ni mdogo wake kabisa, wamezaliwa tumbo moja au kwa nini? Kwa sababu mama alikuwa na mchezo wa kuwaita kumuita mtoto wake wa 4 na wa 5, wanamsengenya mtoto wake wa 6. Jesus. Kwa hiyo kwenye hiyo familia kumuongelea mwenzao na kumput mwenzao chini, ndio, haiwasumbui hata kidogo. Lakini kuna familia zingine mama huwezi kuongelea kuhusu mtoto fulani, atawaita wote. Come on. Awaambie, hebu niambieni mlikuwa mnaongea nini kuhusu jeni? Kwa hiyo kuna vitabia, kuna vihabit, kuna vicharacter tumevijenga kwenye familia zetu ambapo tukiingia kumfuata Mungu vinatupiga ngwala. Kabisa. Na kwa sababu tumevizoea, hatuoni hata kama ni shida. Kanisa la leo, Wakristo leo wanasafa kwa sababu hata makanisani tumepata watu wanaoongea sana, hawaombi. Jesus. Lakini wanaongea sana. Wakianza kumuongelea mshirika fulani mpaka mnasema jamani, hey, mbona hii imekwenda too much sasa? Kabisa. Tunamuongelea tumuombea, tunamuongelea kumuangamiza. Kwa hiyo kuna vitabia fulani ambavyo kweli kabisa inabidi kudeal navyo ili Mungu aweze kutusaidia. Jesus. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna vitabia vingine watu tuna tabia kuwadharau wasiokuwa navyo. Mungu tusaidie. Yaani kuna zingine ni familia kabisa. Wanakuwa wale wanaojiweza wanaka group na wale wasiojiweza wanakuwa ignored. Jesus. Sasa nani amesema kwamba wewe uliyefanikiwa utafanikiwa milele? Na yule ambaye yuko maskini atakuwa maskini milele. My God. Na Biblia inasema kwamba Mungu amesema siku ya kufanikiwa furahi. Anasema siku ya matatizo fikiri. Jesus. Kwa nini? Kwa sababu mimi Mungu nimefanya hivi vitu viwili vimekwenda sambamba ili mwanadamu asijue kinachofuata. Jesus. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima katika Ukristo tuvishughulikie. Jesus. Ili Ukristo wetu uwe na balance. Kabisa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Makanisani tumefikia kipindi ambacho wale waliokuwa navyo wanathaminiwa na mchungaji kuliko wale wasiokuwa navyo. Kwa hiyo kuna balance fulani inatakiwa ingie katika mwili wa Kristo, lakini kabla haijaingia kanisani inabidi iingie kwenye nyumba zetu. Ndio. Iingie kwenye Mkristo mmoja mmoja ili tunapokutana kanisani tunafanya mwili wa Kristo ambao unakuwa na afya. Jesus. Mungu awabariki sana jamani. Tunawapenda sana. Tulijue neno. Tumjue Mungu. Mjue sana Mungu. Ili uwe na amani. Ni muhimu sana tumjue Mungu. Tunamjua Mungu kutokana na neno. Tujifunze maneno ya Mungu. Tutakwenda kuomba tuweze kufikia mwisho kwa leo, kipindi cha leo. Alafu tutakutana tena nafikiri siku ya Jumanne au Jumatatu, nitaangalia. Wakati mwingine tunatamani kuja lakini majukumu yanatushika. Mungu awabariki, tunawapenda sana. Tunawapenda sana. Ukitaka kuwasiliana na sisi utatutumia ujumbe. Na pia tunawashukuru wale ambao mmetuma sadaka zenu. Nimetiwa moyo sana, tunapokea sadaka kutoka Tanzania. Hebu imagine, kuna watu that appreciative. Wanashukuru na kubarikiwa kiasi ambacho wanatuma sadaka kutoka Tanzania. Mungu awabariki sana, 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 sana. Zinasaidia kanisa. Tunazikabidhi kwa kanisa. Zinasaidia kanisa. Haleluya. Na baada ya mwaka mmoja, kila mwisho wa mwaka huwa tunatuma ripoti ya jumla ya sadaka uliotoa kanisani. Haleluya. Kama unatuma sadaka kututumia sisi, lazima ueleze kwamba hiyo sio kanisa lenu. Na kutumia ni ninyi. Na mtumia Pastor Nunu. Nampenda Pastor Nunu, na kutumia sadaka hiyo.
na vyovyote vile unavyopenda. Lakini asanteni sana wale ambao mnatusaidia kujenga kazi ya Mungu. Tunawapenda sana. Haleluya. Tutakwenda kuomba kwa ajili ya hili neno. Tutajifunza siku nyingine. Sante. Lakini neno linapopandwa ni mbegu imepandwa. Ndio mbegu hii inapopandwa, shetani huwa anasubiri ikimaliza tu kupandwa aanze kuisumbua. Tunakuombea neno hili la tabia. Ulifanyie kazi, ujichunguze, ujijue tabia zako, ujue mitego ambayo shetani amesha kuwekea ni kwenye hayo maeneo. Yamkini unaweza hata usijue tabia yako, lakini ukiona kuna mtego fulani umeletewa, ujue ni ishara kwamba inawezekana ndani yako kuna shida fulani. Lazima uushinde huo mtego, lazima uishinde hiyo dhambi, lazima uushinde huo udhaifu. Ukikutwa kama ulishawahi kuanguka mara ya kwanza, uliwahi kupigwa mara ya kwanza, Mungu ni mwema. Yesu anasamehe, Yesu anatakasa, Yesu anasafisha. Mrudie tena, atakusafisha. Tutaomba pia kwa ajili ya wale ambao unataka kumpa Yesu maisha, unataka kuanza upya, umfuate Mungu uweze kuelewa, upate masomo, mafunzo. Yawezekana ulikuwa unasali kanisa ambalo haupati mafundisho ya namna hii, ya kina hiki. Unaanza kuona furaha ya wokovu, unao afadhali urudi kuokoka tena. Usisite kuokoka. Na kama uko hapa, hebu tuombe na wewe kwanza, ambaye unataka kumrudishia Yesu maisha, unataka kumrudia Bwana. Uliwahi kuokoka huko nyuma, lakini maisha yakakuletea mengi, mambo mengi yakakusonga, ukajikuta umeshindwa kuendelea na wokovu vizuri. Umekuwa Mkristo lakini wa juu juu, unataka uanze tena na Mungu. Hebu fuata maombi haya, utatamka baada ya mimi. Sema: Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakuja kwako, ninakuja kwako, nilikuacha, nilikutenda dhambi, nilikukosea, nilikukosea, nilikuhuzunisha, Baba nilitenda dhambi, Yesu nilitenda dhambi, Roho Mtakatifu, nilikuhuzunisha, lakini leo ninakuja kwako, ninaomba unisamehe, ninaomba unitakase, ninaomba unioshe dhambi zangu zote, ninatubu zote leo kwa jina la Yesu. Nitakase, takasa moyo wangu, takasa midomo yangu, takasa macho yangu, takasa akili yangu, takasa masikio yangu, nitakase mwili wangu, nifanye kuwa wa kwako tena. Ni kwa jina la Yesu nakupa moyo wangu, karibu sasa ukae ndani yangu, nakupa maisha yangu, uniongoze, nakupa maisha yangu, uniongoze, uniepushe na mitego kwa jina la Yesu. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunawaombea watoto wako, tangu wale ambao leo wamekurudia wewe Mungu, na hata wale ambao wanataka kuendelea mbele kujijua neno, hata wale ambao Jehova wamepokea neno hili na wanalifurahia, shetani asilitoe ndani ya mioyo yao kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Utawabariki, utawatia nguvu, utawasimamisha, utawapigania katika jina la Yesu Kristo. Sante Bwana, tunawafunika damu yako Yesu, watunze Jehova, walinde Jehova. Asante Bwana, asante Mtakatifu, asante Mungu mwenye nguvu, tunakupenda Mtakatifu, libarikiwe jina lako. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kukushukuru. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Tunawapenda. Tunatamani sana kuongea kuhusu ndoa. Ndoa ni muhimu sana kujifunza pia kuhusu ndoa. Wewe uliooa, wewe uliolewa, ni muhimu sana kujua mambo ya ndoa. Wewe ambaye unachumbia, unahitaji pia mafundisho. Wewe unayetaka kuchumbia, unahitaji mafundisho. Wewe ambaye umechumbiwa, unahitaji mafundisho. Wewe unayetaka kuchumbiwa, unahitaji mafundisho. Mambo muhimu sana ni kuachie kuhusu ndoa na uchumba. Usichoke kuomba. Haleluya. Tena usiseme utaanza kuomba utakapokuwa tayari kutaka kuoa au kuolewa. Unaanza kuomba sasa bila kukosea. Kwa kukosea na kuolewa au kuoa mtu asiye tayari, hiyo ni exit ya kwenda nje na Mungu. Hiyo ni exit ya kwenda nje na Mungu. Hauta exit hapo hapo, lakini mnavyoendelea mbele na maisha, somewhere uta exit. Ombea mke au mume ambaye unataka Bwana akupe.
watu wanasema unaomba aina ya mwanamke unayemtaka, mwambie Mungu aina ya mwanamke unayemtaka, ni sawa kabisa. Tunaingia kwenye somo jingine tena. Tamaa ya aina ya mwanamke au mwanamme unayemtaka, ukijaa Mungu, Mungu anakuingizia hiyo tamaa. Ukifuata tamaa yako ambayo inadanganya, mtu huvutwa na tamaa yake mwenyewe, kwa sababu moyo ni mdanganyifu. Ukisema unafuata vile unataka, unataka mwanamke ambaye yuko hivi, unataka hivi, ni yote ni mazuri, yote ni sawa sawa, lakini inapendeza zaidi na ni salama zaidi Mungu anayejua akupe yule ambaye ni mwenyewe. Ni kweli. Namba moja. Namba mbili, ndoa, ukiingia ndani ya ndoa, jizoeze sana kuto kumzoea ovyo mwenzi wako. Hata mke wako usimzoee kwa kupita kiasi mpaka ukajikuta huna adabu. Jizoeze kumheshimu mke wako. Jizoeze kumheshimu mume wako. Ni muhimu sana. Cha nne, mapenzi. Mapenzi, sasa hapo ni pengine. Mungu awabariki, tunawapenda. Tutaonana tena the next session. Amen. Mungu awabariki. Hallelujah. Mungu awabariki. Mungu akubariki Faith. Mama Faith, Mungu akubariki. Mama Disa, Mama Dafroza, Mungu akubariki. Mungu akubariki Mama Neema Israel. Mami Materesi, Mungu awabariki sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yenu. Mungu akubariki Mama Moshi, Mama Frank Moshi. Mungu awabariki sana sana sana. Asanteni kwa maombi yenu. Endeleeni kutuombea ili Mungu atulinde kabisa, tusianguke. The one who can keep us from falling. Come on. Unajua kuanguka sio lazima uanguke kwenye uzinzi. Come on. Au lazima sio uanguke kwenye nini, sio. Kuna vitu vingine mtumishi wa Mungu anaweza kaanguka ndani yake visionekane leo vikaonekana kesho. Ndio. Kwa sababu unapoanguka, kuanguka kwako hakuonekani hapo hapo. Come on. Kwa hiyo tunamuomba Mungu atulinde na kuanguka kwa aina yoyote. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hiyo na nyinyi mnaendelea kutuombea ili tuendelee kuwa mfano katika mwili wa Kristo. Amen. Hallelujah. Glory to God. Pastor, unataka kuweka wimbo au? Naona muda wenyewe umeenda sana. Tusiweke wimbo au tusiweke wimbo? What do you think? Unaweza kuweka wimbo ukawabariki wale walioko. Na mimi napenda kwenda Kongo mara moja mama. Amen. Yaro kesho tukienda Kongo kidogo. I don't know. Kama hivi jamani, mimi mnatutumia nyimbo za waimbaji mbalimbali. Ndio. Kwa sababu sisi tuna nyimbo zile zile. Kwa hiyo mimi mnatutumia nyimbo za waimbaji mbalimbali. Mungu awabariki sana, tunawapenda sana. Mungu akubariki sana dada Egidia. Hallelujah. Mungu akubariki Pasco Joy Mugisha. Muko wae kule, najua mtakuwa bien. Mungu awabariki sana jamani.